Asante sana bwana governor. Governor ni baba kudemalango te. But he's also ni hata pia ni rafiki yangu. Hata pia ni babangu wa siasa. Hata pia yeye ndo amenifundisha siasa. Hata pia yeye ndo ameniingiza kwa siasa. Asante sana. Unajua siku zote mkufunzi si mnaelewa? Yes, anakuanga gwiji kushinda yule mwalimu. Thank you bwana governor. Viongozi mbao mko hapa. Familia ya marehemu, wakazi wa Chewani. Asalamu alaikum. Mwaranaji. Tumesema leo tunakuja kusherekea harusi ya mwisho ya mheshimiwa Ndoeni. Tusihuzunike sana. Kwa sababu hii safari ni ya kila mtu. Hapa duniani tuko kwa mapito. Mwaranaji chena. Aha. Mimi pia nimekuja kama mmoja wa familia hii, as a family friend ya kina Ndoeni na kiongozi wa Tana River, na pia nimekuja kwa niaba ya chama. Mimi sitakuwa na mengi. Wajua siku hizi siasa huwa napimiwa pimiwa kidogo kwa sababu ile nafasi ambayo niko nayo, ambayo nimepatiwa. Sitaenda sana kwa siasa, sitazungumza siasa, lakini nitawapatia pole wakazi wa Chewani na familia, nawapatia pole tena nyingi nyingi. Mimi naomba Mungu awape subra. Kupoteza mtu wako wa karibu ni ngumu sana. Kwa sababu huwa mara nyingi kuna pengo kubwa huwa ameliacha. Lakini kazi ya Mungu haina makosa. Mimi mara nyingi husema, kwa mfano leo, ni afadhali tumemwona Ndoeni, tumemshikashika, leo tunaenda kumlaza sisi wenyewe na mikono yetu. Kuna wengine huwa hawapati hata nafasi ya kuwashika angalau wawalaze. Kwa hivyo jamani, tujipe moyo, tuwe na subra, na wale wakazi wa Chewani tuwasaidie kwa maombi familia ya marehemu. Pia ningependa kupeana pole kutoka kwa marafiki wangu na marafiki wa Ndoeni. Nafikiri juzi wakati wa sherehe yake hapa nilikuja na mwenzangu, waziri msaidizi mwenzangu Rehema Dida Jaldesa, alikuwa alimetarajia yeye pia angekuwa hapa, lakini kwa sababu zisizoweza kuepukika hakuweza kuwa na sisi leo hapa. Lakini naye amesema poleni sana. Kuna yale walizungumza na Ndoeni pamoja na mheshimiwa Darwesh. Mheshimiwa Rehema anasema yale alizungumza na mheshimiwa Ndoeni bado atatimiza kutoka kwa ofisi yake. Kuna yale alizungumza wakati tutapata huyo kiongozi wa Chewani mwingine, nafikiri pia naye tutamuintroduce kwa hiyo ofisi ili aweze kuyatimiza hayo malengo. Jana tukiwa Malindi, kuna yale mheshimiwa Darwesh alizungumza. Kama serikali, hayo tutayatimiza. Manzake kama ni swala la barabara, nakumbuka nikiwa mbunge nilipeleka petition bungeni kuhusu hii barabara, na lile jibu nilipata ni kuwa funding ile ilikuwa imetolewa na World Bank ilikuwa ni feasibility studies na public participation.
ambapo wamefanya, na tunatarajia tusukume zaidi. Na nakumbuka Mheshimiwa Rais wakati fulani tulikuwa tumekaa kwenye kikao pia akiwa naibu wa rais, alisema inshallah Mungu akijalia tukipata uongozi tutaitengeneza hiyo barabara. Tuko ndani kwa serikali, tutasukuma zaidi ili ile ahadi imechukuliwa iweze kufanyika. Uzuri kwenye serikali hii, safari hii tunaongea pole pole kwa sababu wapwani tumetambulika. Tumetambulika sana. Kwa hivyo tuko na viongozi hapo ambao tunaweza tukazungumza na nina uhakika mambo yatafanywa. Swala masuala ya kazi ya uongozi huko mbele pia tunayashughulikia. Wale ambao tumebahatika pamoja na Mheshimiwa Mungatana hapa ambao tuko upande wa serikali, tunajaribu kusukuma pia nasi hizo nafasi kubwa kule mbele tuweze kupata. Lakini nami ushauri wangu ni isije ikawa mnasema Rehema yuko kule lakini hatusaidii tupate hizo nafasi. Kindly ukiwa ume apply kazi, jaribuni tujue, ndio tujue tunasukumia vipi nanyi muweze kupata kwa wale qualified. Lakini sasa saa nyingine mnaomba kazi hamjatuambia sisi viongozi, tunakaa tu hatujui kama nani aliyeomba kazi ama nani hajaomba. So mkiomba pia kazi jaribuni kutuambia, ndio angalau hata wale wawili watatu nao waweze kufaidika. Nina uhakika tutasikizwa, na kwa sababu ni serikali inasikiza. Sawa sawa eh? So msiombe kazi na mnyamaze, tuambieni. Mimi nami wajua nimesema si mwanasiasa, lakini pia hata na mimi naomba wakazi wa Chewani, ikiwezekana jamani tusianze kukimbia na magari humu. Hebu tukaeni tuelewane. Na mimi najua kuna ile style rais wetu anafanya kazi, si ndio? Mheshimiwa Nzai anajua kuna vile huwa anafanya kazi. Angalia nyinyi ambao mtataka hizo nafasi, tutakaa pia hata na nyinyi wale aspirants. Unajua ni democratic rights yenu kutaka nafasi ya uongozi. Sisi tunazungumza tu kwa huruma ya familia. Mimi pia naongezea pale pale, familia watupe mtu, tuwape nafasi, na ninavyosikia familia tayari ishatoa mtu. Ninavyosikia tayari familia iko na mtu ambaye wamesuggest tayari. So sisi tunangoja tukao hiyo familia tuende huyo mtu tuone vile tutamsupport.